بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حثنا بالطاعة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الشجاعة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم جيلا بعد جيل إلى يوم التناد، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rahma na amani zimshukie bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hakika tukiwa katika mwezi mtukufu, masiku matukufu ambayo kwamba ndani yake kumetokea mambo mengi, mambo ya kisharia, mambo ya kidini, na pia ni moja miongoni mwa nguzo katika arkanul Islam ambayo kwamba inaitwa saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Na tumependelea mara nyingi kuwafahamisha Waislamu na kufahamisha pia na nafsi zetu sisi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndizo siku zake. Ukiwa saizi hukuweza kuongeza uchaji wako wa Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika mwezi kama huu, siku gani ambayo kwamba waweza tena kufanya mambo kama haya? Siku gani ambapo kwamba waweza kupatiliza mambo kama haya? Hakika tutazungumza machache kuhusu wasia, na pia itakuwa ndio wasia ambapo kwamba tutaichukua sisi kwa vile imetoka kwa bwana wa mabwana, mtume wa mitume, mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Alifuatwa siku moja bwana mtumi na sahaba anaitwa Abi Dharr, anamwambia mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ausini ya Rasulallah, nipe wasia ewe mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtumi anamwambia: alayka bitaqwallah fa innahu ra'su kulli shay, jilazimishe na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndio kichwa au ndio tuseme kiongozi katika kila mambo hapa ulimwenguni. Na katika uchaji wa Mungu kuna mambo mawili matatu waweza kawa unafanya ukahisabiwa miongoni mwa watu ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, katika zile mwanzo au katika mambo ambayo kwamba yatakupeleka uwe ujihisi au uwe ujitambue kuwa unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa ni kufuata zile mambo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga. Ikiwa Qur'ani unaisoma vile ilivyoteremshwa, na awamir za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazifuata inavyotakikanwa. Kisha sahaba mtukufu Abi Dharr alimwambia mtumi: zidni ya Rasulallah, niongeze katika haya. Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu, niongeze jambo lingine. Mtumi anamwambia: alayka bitilawati alquran, jilazimishe
na kusoma Qur'an, tilawatul Qur'an. Pia ujilazimishe na dhikri, dhikri Allahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu tabarakahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio nuru na ndio kitu ambacho kwamba kinamuinua mtu katika huu ulimwengu. Na katika kusoma Qur'ani kunayo fawaidi nyingi, hasa tukiona katika mwezi ambao kwamba ni mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwanza yatosha kuwa tukianza kuwa na aya yetu, au katika surati al-Baqara tunaambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ndio mwezi ambao kwamba ndani yake umeteremshwa Qur'ani. Na kuteremshwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani haimaanishi kuwa sisi kuambiwa kuteremshwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa tunapewa historia tu. Hapana, isipokuwa kuna mambo tunahitajika sisi tuyafuate. Ikiwa tayari imeteremshwa ndani yake na ukawa ni mwenye kusoma ndani yake, inakuwa umetimiza haki na umefuata malengo ya kuwa kuambiwa kuwa ni mwezi ambao kwamba tumeteremshiwa Qur'ani ndani yake. Tukiangalia katika suwar zingine, Mwenyezi Mungu Tabaraka huwa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Yote hayo Mwenyezi Mungu anamaanisha Qur'ani imeteremshwa katika lailatul qadri, kuiteremsha, kuishusha Qur'ani. Na sisi huwa ni mara nyingi sana tutakuwa tunapata thawabu tukiwa tutafuatilia kuzisoma Qur'ani katika huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kisha baada alipomwambia hivyo Abi Dharr bado hajatosheka, anasema zidni ya Rasulullah. Na ndio zile uslub za wale masahaba mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wanapenda sana kila wakiambiwa jambo ambalo kwamba yatawapeleka mbele, wao wanapenda Mwenyezi mtume awaongezee. Kama mmoja miongoni mwa ashab alikuja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia ausini ya Rasulullah, nipe wasia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Anamwambia zidni ya Rasulullah, mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Akamwambia tena zidni ya Rasulullah, ausini, nipe tena wasia. Anamwambia la taghdab walaka aljanna, au kama qal, usikasirike na ndako wewe au utapata wewe pepo. Ndivyo tukifuata vile masahaba walivyokuwa wakipenda mtume anavyowanasihi, au mtume anavyowapa wasia katika mambo yao. Kisha anamwambia zidni ya Rasulullah, uniongezee. Bado anatakiwa, anataka mtume amuongezee zaidi. Mtume anamwambia la tukthiri dhahika fa innahu yumitul qalba wa yadhhabu binuri alwajhi, usikithirishe sana adhahika, kucheka cheka bila maana. Fa innahu yumitu alqalba, hakika huko kucheka bila maana, yumitu alqalba, hufisha moyo, ufanya moyo ukafa. Wa yadhhabu binuri alwajhi, na inaondosha zile nuru zilizoko katika uso wa mwanadamu. Anamwambia tena ausini ya Rasulullah, zidni, niongezee. Qala alayka bisamti illa min khairin fa innahu maraddatun lishaitani anka wa aunun laka ala amri dinika. Amwambia kuwa alayka bisamti, ujilazimishe kwa kunyamaza sana katika mambo. Kunayo mambo yatatokea, pengine utaona kuzungumza ndio kuwa fakhri kwako, lakini pia ukumbuke kuwa katika wasia wa mtumi, mtumi anamwambia Abi Dharr kuwa alaika bisamt, ni unyamaze, ujaribu kupulika. Pengine wenda katika kunyamaza kwako ndio khairi kwako zaidi, ndio
kama vile salafu na salihuni wanavyosema asukutu zainun li ahli, ile kunyamaza peke yake ni pambo kwa watu wake, watu ambao kwamba wanapenda kunyamaza sana. Tukimwangalia Sufyanu Thauri alisema maneno moja ukiyafuata ni maneno makubwa, haswa yakifuatana na mambo ya kunyamaza. Ikifika zama lazima kuna mambo yatatokea, lazima sisi tunyamaze ndani yake. Huwezi ukasema, hasa inapoingia zaman za kifitna kama hizi, yani tuseme fitna za ugonjwa, fitna za nini, mambo mengi ya kiulimwengu, anasa za kiulimwengu, sasa ni unyamaze. Anasema nini? Idha kana zamanu, hizi zama zikishakuwa, lazima tufuate arriba bilkuti waluzumu lbuyuti hata anamuta. Tufuate mambo matatu: luzumu sukut, tulazimishe nafsi zetu katika kunyamaza, waridha bilkut, na turidhike na kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ataturuzuku nacho. Ina maana kama zama hizi za kisasa za ugonjwa mkubwa wa corona, ukiangalia kuwa ni chakula chochote kidogo ambacho kwamba utakuwa unacho ndicho kile Mwenyezi Mungu amekujalia. Kunayo watu ambao kwamba wanapenda sana watafute chakula kiasi kama kile chako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia nafasi kama zile. Sasa unapokuwa na aridha bilquti, unaridhika na kile ambacho kwamba unakila, basi ufuate na ya tatu, ujue ubaki, ujilazimishe nyumbani hata atamuti, ubakie sasa nyumbani. Na ukiangalia sana katika luzumu lbuyuti, katika kulazimiana au kujifunga ndani ya nyumba, ni kuwa utapata faida nyingi sana. Kwanza mwili wako utapata kupumzika, kisha ya pili utapata kama hizi siku za Ramadhani utapata kusoma Qur'ani ndani yake, ya tatu utapata ile kustarehe na wale watoto wako, kuzungumza na wao na wale watu wa nyumbani, ile luzumu lbuyuti ikipatikana. Kisha baada hapo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, zidni ya Rasulullah, niongezee tena katika hayo ambapo kwamba umeniambia. Asema qala undhur ila man huwa dunak wala tandhur ila man huwa fawqak, umwangalie yule ambapo kwamba yuko duni yako, yani mtu aliyoko chini yako, usimwangalie mtu ambapo kwamba yuko juu yako, kwa sababu fa innahu ajdaru alla tazdari ni'matallahi indaka, ni kuwa ni kupata zaidi kutopata nafasi ya kutodharau neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Watu wangapi ambao kwamba wao wanayo Mwenyezi Mungu amewapa neema, ambao kwamba ukijaribu kushukuru neema kama zile utakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba minal faizin, kama Maulana Al-Haddadi anavyotuambia, wa in tarda bil maghsumi ishta munaama wa in lam takun tarda bihi ishta fi hazan, ukiwa utaridhika na kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekugawanyia amekupa, ishta munaama, utaishi ili hali wewe ni mwenye kuneemeka. Ina maana unaangalia kile ulichopewa, huangalii yule ambao kwamba yuko juu yako. Tena la zaidi kuwa ukifuata hiyo wasia kuwa usimwangalie aliyeko juu yako, utakuwa ukitamani kufika kule, kisha hizi ulizonazo utazidharau. Lakini ukimwangalia aliyeko chini yako, mfano kama siku hizi sisi tuko katika zama ambao kwamba ya kimaendeleo, ukiangalia wasaili zile za kusafiria, utaona una dhiki kwa kusafiri na baisikeli. Lakini kuna watu vijijini wanasafiri na miguu, wanatembea maili za njia, lakini hivyo wao hawakatai neema zile. Lakini sisi tulioko, tuseme watu walioko ndani ya tauni,
mtu akishatembea akiangalia anatembea na baisikeli, anaona yeye ni mbadilifu kwa sababu kuna wenzake wanatembea na gari, basi utakuwa unadharau zile neema ulizopewa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alimwambia pia mtume, akamuuliza mtume, zidni, niongezee. Mtume akamwambia, ahibba almasakina wajalisuhum, wapende wale watu ambao kwamba ni masakini, wale miskini, wajalisuhum, na ukae na wao. Sisi tunaona ni fakhari kuwa kukaakaa na matajiri, kukaakaa sehemu ambayo kwamba kuna pesa nyingi, lakini tukifuata wasia ya mtume kuwa ujaribu kufuatana na watu ambao kwamba ni masakini. Ma suhba ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, ni matamu ya maisha yalokuwa vipi kama kufuatana na wale fukara. Ikiwa fukara katika kutaji kuhitaji yale maneno ya Mwenyezi Mungu, au fukara wale ambao kwamba tuseme wale zuhadi, na ukiwangalia ndio watu ambao kwamba wameshuka katika daraja ya umaskini. Ni ladhatul aishi, ni maisha yalokuwa mazuri. Kama unasuhubiana, unakaa na wale masakini, utajua maisha yao, utajua wanahitaji nini, wanakosa nini, wanapenda nini, wanawafikiria wale matajiri nini, utajua. Lakini ukiwa maisha yako ni kukaa na matajiri tu, utojua paka matatizo ulionayo wewe. Alhamdulillah, tumesikia mengi katika nasaha yetu ya leo, na tunawatarajia inshallah waislamu itawafikia, na mtakuwa minal ladhina yastami'una alqaula fayatabi'una ahsana. Tunawapa nyote, tunawaambia Ramadan karim wa sawm makbul. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie Ramadhani yetu, na Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi ugonjwa, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya rahma zake, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya baraka zake. Insha Allah, paka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.